Hapo ndio nilimwambia kwani mvua iko aje na ina hii maji inateremka na mimi sisiki. Lakini baadaye kuenda kidogo niliona kama unaona hii neti ile ya mshove hapa inakaa hivi. Ni kitu imetoka biguni inateremka hivi mpaka kwa miguu. Kwa hivyo mimi najiona vile natembea, lakini mzee simuoni. Nikamuuliza hii mvua iko wapi? Wacha niseme si kunyesheo hata kidogo. Praise the Lord. Bwana asifiwe. It's that time when we bring to you the Gorgeous Woman Show. And this particular edition is very interesting because we are having Pauline Wamboi, who is behind the scene. We've had a hearty laugh because she's mixed. She loves to speak in Swahili, English, and she can speak in Kikuyu. So we'll try and juggle between the three. I may not also be very good in Swahili, but we all go together. So she's my guest, and she has a story of how she had a choice to choose between a marriage or her ministry. And of course, being a mother and a wife was her primary calling, but we hear her journey. So stay there and don't touch that dial. So karibu sana Pauline Wamboi. Asante sana. Tuambie umetoka wapi, umezaliwa wapi? Maybe unaweza tuambia juu ya ndugu zako, dada zako kidogo kwa dakika 5. Kwa majina yangu ni Pauline Wamboi na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nimekuwa kibirio na tegemeo langu. Amen. Mimi ni mzaliwa wa Kituamba. Kituamba ya Mang, Katodo North. Katodo North. Na mimi ni mzaliwa wa Kituamba. Bwana wangu alikuwa anaitwa Kenywa. Niko na brothers zangu 3, Julius, Peter na Hasron. Niko na sisters zangu 4, Mother, Mama Ihahe, Wajak, and the other one. Na ulizaliwa which when the first born, second? Baba yangu alikuwa na wake wengi, kwa hivyo mama yangu ndio mdogo. Na kwa hivyo kwa baba yangu mimi nilikuwa wale watoto wadogo. Okay. Kwa sababu kuna wale wakubwa sana. Lakini kwa mama yangu ni wa 3. Okay. Na ni vile amepoteza watoto wengi. Okay. Kwa sababu hata alikuwa mzee. Okay. Kwa hivyo ukafika wakati nikaitwa na Mungu. Na ile koro niliitwa naye. Kabla hatujafika kwa kole ya kuitwa na Mungu, uliolewa ukiwa miaka ngapi? Ndio tu at least tuelewe mahali umetoka, uko na watoto wangapi? Niliolewa sijui nilikuwa na miaka ngapi. Lakini niko na watoto 6. Na niko na wajukuu kama 16. Wow. Amen. Niko na wajukuu wengi sana. Kuna okay. Na ndio ulikuwa ulienda shule? Nilikuwa nimesomea Kiriko primary. Tunaona Kiriko mission. Kiriko primary. Nikafika 7. Nikafanya mtihani. Nikaenda Kituamba Polytechnical. Nikasoma sijui mwaka 1. Ulisomea nini? Sijui ilikuwa inaitwa nini. Sijui ilikuwa inaitwa nini. Tulikuwa tunafundishwa hata sikumbuki. Unajua watu wa zamani hawakuwa wanajua masomo ni kushona, kupika. Tulikuwa tunapika na first aid. Tulikuwa tunasomeshwa first aid. Sasa kumaliza mwaka 1 nikaolewa. Tukakaa na mzee wangu. Yeah. Ni huyo, kwa sababu kitambo nilikuwa nasikia watu walikuwa unatafutiwa mzee. Wewe ulitafutiwa ama ni alikutafuta mkapendana mkapendana? Alinitafuta na mimi nikamkataa na nikamkataa kabisa. Akaenda kwa baba yangu ati akamwambia ananipenda. Sasa hiyo ndio nimkataa kabisa. Kwa sababu niliona si mzee ako na hekima kuenda kumwambia baba yangu. Lakini hata baadaye sijui mimi alinioaje. Nikakubali sijui alinioaje. On that hearty note, we are going to take a break and let's hear what Pauline Wamboi has in store for us.
So welcome back our viewer. Mgeni wangu, she's Pauline Wamboi, and she will tell us more about her story. So mama, unasema ya kwamba uliolewa si kama mume wako alienda kwa baba yako. Mama bwana yangu alikuja akanitafuta hakunipata. Tulikuwa tunasoma na yeye. Lakini mimi mambo ya kuradarada sikuwa naye. Kosa kunitafuta akaenda akamwambia baba yangu anataka kunioa. Wacha baba akuje aniulishe. Kikaumana. Mimi Baba yako akaniuliza kuhusu huyo mtu. Mimi nikakasirika kabisa, nikaona huyo mtu hana tabia, anaenda kumwambia baba yangu hiyo ni maneno gani. Lakini vile mimi tukaenda nikaolewa. Sijui. Lakini ni Mungu alikuwa anapenda tu tuoane, akakuja tukaelewana. Kwa sababu hapa nikukuja tena tukaelewana. Tukaelewana. So wakati wako ilikuwa ni harusi ama alienda akapeana mahali kwenu? Hapana, ni ile kuolewa tu. Kuolewa tu. Kuenda tu na kuolewa. Na kuolewa. Okay. So mulikaa naye muda mgani? Kabla tuachane. Okay. Kabla tuachane. Siwezi jua ni muda gani, lakini tulikaa kwa sababu tumekaa. Mmepata watoto sita na wa kwanza alikuwa mwalimu. Unaona ni muda mrefu. Ni muda mrefu. Tulikaa kabisa. Tulikuwa tunapendana, kile kilifanya ni call. Akakataa. Okay, kawaida ulikuwa unafanya kazi ya ukulima kwa nyumba ama nilikuwa nafanya kazi ya kujuna majani na tulikuwa tumekaa sana Nairobi hapa kwa brewery. Tulikuwa nafanya kazi na brewery. Lakini akinioa alikuwa askari. Tulikuwa tunakaa Murang'a. So pia umefanya kazi kwa askari, umefanya kazi kwa breweries na pia umekaa nyumbani. Ni bwana alikuwa anafanya. Mlikuwa mnaenda na yeye? So nataka kuelewa mlikuwa mnaenda kanisa gani na ni nini hiyo ndio mwito ufike? Ulikuwa umeokoka ama ulikuwa unafanya nini? Nielezee tu ndio mwito wako ufike. Nilikuwa wa Catholic. Sasa tumeolewa na nilikuwa na watoto wote. Kakijana kangu kale kadogo ka 83 kalikuwa sasa kadogo kanadhali. Nilikuwa wa Catholic. Wakati ule nilikuwa wa Catholic. Wakati ule nilikuwa wa Catholic. Nikakaa, mimi nilikuwa ninapenda kuomba. Hata kama nilikuwa kwa Catholic nilikuwa ninapenda kuomba sana. Siku moja nilianza na vision, nilikuwa naona ndoto. Naona mtu akiwa kwa mlima na nguo mrefu anakuja kwangu. Mimi nastuka, naamuka, naogopa, hiyo kitu inaisha. Mara 3 nikaenda kwa pastor mwingine wa KAG nikamwambia. Kaniambia, wewe mama Redia, kama unaweza ukae mzuri, Mungu anataka kukutumia. Na hiyo maneno ikaisha. Kukaa nilikuwa sasa watoto nilikuwa niwaacha hapa Karioko, walikuwa wanasomea hapa Nairobi na mimi nilikuwa nyumbani. Nilikuwa nimekaa hapa nje, nikasema wacha niingie kwa nyumba nikaombe. Kuingia kwa nyumba nikapiga magoti. Nikajazwa na Roho Mtakatifu. Giomi. Tongues ile haiwezekani. Nikianza kunena tongues natetemeka mwili wote hata jisiwezi. Nikanena nikaamuka. Kuamuka sasa ni kuanza kufikiria na huyu mzee akikuja nitamwambia ni nini hii. Ni kweli. Ni nini imenishika, kwa sababu mimi nilikuwa nikisema nimeshikwa na kitu sijui nini. Lakini kwa sababu vile tulikuwa tunaambiwa ati ukibatishwa, nilikuwa nimepewa kipaimara ya Elizabeth. Nilikuwa najua watu wanapewa Holy Spirit, wanajazwa na Roho. Sasa mimi nilijua ni Roho. Lakini bereni mzee alikuwa akinikuta na Bible ananiambia hataki Bible kwa nyumba. Kwa hivyo ni kitu ilikuja imeretana aenda naomba Bible. Yeye hakuwa anaenda kanisa. Alikuwa haendi. Ni mlevi hivi. Sasa kujazwa mzee akakuja jioni. Kamwambia mimi kuna kitu ilinishika na sijui nini. Akaniuliza nini, nikamwambia sijui nini. Akaniambia hiyo haitakaa hapa. Kile kitu hatikakaa hapo. Nikamuuliza hakitakaa kwani unajua nini? Ninasema hakitakaa hapa. Akaingia. Akaniambia jioni ananiingilia tu sema nisikie, namwambia siwezi kama siobi akikuji. Tulikuwa tunakiita kitu. Kama akikuji siobi akikuji, lakini nikianza kuomba kitakuja. Akaniambia anza kuomba. Nikamwambia hapana siwezi omba nimekaa chini. Kwa sababu kinanitigiza na nitaaguka. Akaniambia basi tukienda kulala ndio nitande. Kwanza nilale, halafu nikilala nianze kuongea. Nikaenda tukalala, tukaingia kwa kitanda.
Mimi akaniambia oba. Nikamwambia sasa hiyo amekunywa kitu. Hajaelewa. Si kukuja tu amekuja akaingia. Akaniambia oba. Wacha niambie, niseme tu Mungu. Hizo nguvu zinashuka. Inatingiza nyumba yote, inatetemeka. Mzee akaruka, akaniruka pande ile na akaenda kwa mlango. Akaniambia nimesema hii kitu haitakaa kwa nyumba. Nasema hii kitu haitakaa kwa, na mimi namuuliza kwani ni nini? Saira alitoka, alikuja akanifuruta kwa kitanda. Unajua Saira sijiwezi. Akanifuruta, akaninamisha hivi. Sasa nikawachwa hapo nimeinama na yeye amesimama kwa mura. Kuanzia hapo nikamaliza, akaniambia hiyo kitu haitakaa. Mimi nashindwa ni kitu iko ndani yangu. Mimi sipendi na yeye anasema haitakaa. Sasa vita iliingilia thanks. Na wakati huo nilikuwa naongeleshwa na Roho Mtakatifu, nasema Roho anasema hivi na mzee anasema haitakaa hapo. Vita ya tuata. Mimi nikakaa tu na nikasema ile tu itatokea. Mzee kuanzia hapo vita, kutezwa, kufanywa nini, mara nimetoroka nimeenda kwetu, mara nimerudi hapa. Nikienda kwetu nao kwetu ananikataa. Hata baba yangu alikuwa anasema ni kitu kilisika mtoto yake na hajui nini. Nikienda kwetu ninakataa. Nikienda hapa ninakataliwa. Sasa nifanye nini na watoto? Unatoroka na watoto. Ukitoroshwa ni utoroke na watoto. Nikakaa, mzee anakataa, kule nakataa. Siku moja nikaenda nikatorokea kwa baba. Jioni moja nikaambia sitalala kwa nyumba. Nikaambia nitoke, sitagu ndio alikuja akaniambia sitakaa kwa hiyo nyumba. Nikatoka tulilala nje mpaka saa 6 ya usiku. Na watoto? Sasa hiyo nilitoka nje, nilienda kwa baba, wote wakaenda. Unajua ushago kuna nyumba ile mpya na tuliko. Nikaenda wakaenda kwa nyumba zile kubwa wakalala. Kwa mama mkubwa na mama yangu wote, hakuna mtu aliwachwa nje. Nikaenda kwa baba yangu kwa nyumba ya baba yangu nje, nikalala hapo na watoto. Najaribu kulalia watoto kwa sababu ya baridi. Naangalia juu naona nyota, mwezi. Baba ananiambia toka hapo, namwambia nitoke wapi niwe? Wewe ndio naona kama uko na huzuni nami. Aliniambia toka hapo uende kwa nyumba ya mama yako ukalale na ni kitchen, kile kitchen kia mabati. Hapo ndio tutalala na watoto wangu. Hapo tulilala wiki mbili. Na watoto wako miaka ngapi sasa hiyo? Hawakuwa wamemaliza 8. Kwa sababu watoto wanaelewa nini inaendelea. Si ni watu wazima. Mtu yule mkubwa naona kama ndio alikuwa secondary. Au wengine walikuwa 7, 8 na kale tugine tuwili ni tudogo. Sasa brother yangu ndio alihurumia akasema tudogo tuwili apeleke. Akaenda analala nayo. Mchana watoto walikuwa na shida wanatafuta kuni. Jioni tulale hapo kwa hiyo kitchen, na hiyo kitchen tunalala hakuna blanketi. Hata mimi sasa ndio naonanga huyo alikuwa Mungu, unawezaje ulale ushago tunyumba twa mabati na kwetu ni kwa majani na msikii baridi ati mnakisha moto. Wiki mbili. Wow. Kala hapo hakuna mtu anatuhurumia. Mama yangu anajaribu kuambia neighbor wasitupatie chakula, lakini Mungu ni faithful, wengine wanatuletea. Na bado ulikuwa unaomba? Hiyo kitu bado ilikuwa inakutingiza? Sasa hiyo ndio nilikuwa ninaomba kabisa. Hakuna mtu alikuwa ananikaribia. Na sasa hiyo ninaanza kunena. Siku wakati huo nikaita makanisa ikuje. Nikawaambia niwaeleze kile nasikia. Walikuja makanisa mingi ya kwetu. Walikuja. Sasa ile ninaongea na hapo ndio watu walikuwa wanasema mimi ni mwenda wazimu. Wakati ule naomba nasikia ngwa. Naitwaje? Radi. Ngwa zinaruruma. Naona moto ukitoka juu na mwagika. Nawaambia msikii kile kinafanyika. Mimi nasikia na naona, lakini hao kwa sababu ninakumbuka sana niliona Yesu akitaka kushuka, watu wamefanya dhambi sana. Kamwambia Mungu, wacha kushuka, wacha niwaambie waache dhambi. Sasa hii kitu ikakuja hivi ndio Jesus Christ. Rimayando karamashaka. God help me. Hey Jesus Christ. Ndio hiyo mambo ikaisha. Sasa nikuenda kwa baba, nikuenda nini, siku moja mzee nikaambia niamke asubuhi, niteremke niende nipitie kule Murang'a, nikuje Nairobi. Nilikuwa sana na kuja maombi kwa sister Irene. Unamjua? Alikuwa Irene. Nakuja kwa Irene.
Mzee alienda akatafuta askari. Wakanikuta kule mlimo pande ya ngambo. Askari wakakuja, askari 3. Mmoja ako na tunaita mshinga aje. Inaitwa bunduki. Mmoja ako na bunduki na mzee na watu wengine walikuwa 6. Ati ni mimi wamekuja na wauliza askari, mmetoka kwa kabe baada muangalie wakora, mmekuja kumshika, nimefanya nini? Askari wakaniambia sasa lazima nikawaambia wacheni nipelekeni nikaandike kesi kama nikakuja nikaingishwa kwa pickup, gari ilikobolewa. Ingia kwa gari, dereva pande hii, mimi katikati na askari na bunduki yake ameshika. Nikawaambia na kama mzee ataingia kwa hiyo gari sitaenda. Najua nao wanaona tu mimi alikuwa ananibeba tu nikakitu kama mama. Wakaniambia mama hataingia. Wakati ule niliingia pale mbele. So mzee baba yako ama baba mzee wangu. Okay. Si baba yangu. Okay. Baba yangu alikuwa mzee. Mzee akakuja bwana yangu akapanda kwa pickup. Nikaangalia nikamuona. Nikaanza thanks. Askari na bunduki yake akalala hivi. Mimi nikamuruka, nikaenda nikaanguka chini. Nikawaambia sitaenda. Askari wakaniambia nitaenda, nikawaambia sitaenda. Unajua lazima nipeleko checking. Nikawaambia sitaenda. Walikuja wakanichukua. Lakini sikujua ni nani alinichukua. Nilichukuliwa na nikurushwa kwa pickup. Baada ya nichukuliwa hata kwa sababu nao wananiogopa na mzee ananiogopa nikurushwa wakapanda wakaniwekelea miguu chini. Furu mpaka Thika. Uenda Thika mzee nikapeleka medical. Ujue wewe hauna shida, wewe si mgonjwa, unarangirwa na askari wengine nyuma na mbele, unaingishwa ati unapelekwa hospitali. Nikapelekwa hospitali. Nikaingia, nikakutana nikiingia kwa mlango nikanena na lugha. Kunena na lugha kuna mkulino alikuwa hapo anatoka akaulizwa mkulino hakika hivi mnapeleka wapi? Mkulino hakuongea. Nikaambia nipeleko nikapima damu. Askari awache hapa ni mimi anarida. Namuuliza wewe askari, kwani ni shida gani inamsumbua nyinyi askari? Mmetoka kule mkuje muniride mimi mama afadhali na wewe uko na mshinga. Umekuja kufanya nini? Aniongerezi. Damu ikaenda ikachekwa akakuja akasema hakuna kitu imeonekana. Karudishwa nyumbani. Nimenisumbua sana, nikarudishwa nyumbani. Jioni ingine, siku 3 hivi kuisha, mzee ndio huyu tena. Akakuta kulikuwa hapo na jiko. Mama yangu wakati ule tulikuwa tumekaa yeye akienda bedroom alikuwa anafunga. Mlango hawezi lala kama amefunga kwa sababu yangu. Mzee akakuja. Nikamwambia wacha nikuambie, saa hii ninaweza nichukue hii jiko nikumwagilie moto uchomeke ili niwe na kesi ya kuliko kunite. Akasema ati amekuja kunichukua nipeleko kwa daktari, ametafuta daktari mkubwa. Nikamuuliza daktari wapi? Nao neighbor wakasema hapana wewe kubali upeleko hospitali tena kwa gari tena. Nikapeleko. Nikafikishwa hapa lakini zaidi aliniambia nitaenda na nguvu. Nikaambia nirudie, roho wa Mungu akaniambia nirudie kabagi nilikuwa natembea nako. Na nilikuwa nimeweka Bible. Sasa na nikaambia unapelekwa kwa Mungu. Sasa nifanye nini na sitaweza kukataa. Mimi nikaingizwa kwa gari hururu mpaka Thika. Kufika hapa Katito tukateremka huko nikamuuliza kwani medical ni wapi? Hapana tunaenda tuchukue daktari alafu tuende kufika nilijikuta kiadu tu. Na tunyumba tumejengwa sijui ni tunyumba twa aina gani. Nikatoka nje nikauliza Mungu kwani umeamua uniwachilie? Nyota zilikuwa zimeangaa. Tukaingia sasa ni kwa mganga. Niliingia kwa mganga nikafomu kalikuwa hapa na pale tudawa. Kuingia wakaanza kuongea. Sasa mimi niko katikati siwezi toroka. Niko katikati. Tukaongea. Nikawauliza kwani huyu daktari alikuja anitibu ako wapi? Mganga akasimama akaniambia mama ndio mimi. Unajua sasa nimejua ni kwa mganga. Mama mimi ndio ninakutibu. Nitibu haraka tuende. Akaenda akaguza ile dawa. Tukaanza kunena lugha. Kaniuliza mama ni nini unasema? Amwambia hiyo ndio ninafanya na ndio nitasema na wewe unigange. Mganga akasema hapana mimi siwezi kuganga wewe ukisema hivyo. Nikamwambia hivyo ndio mimi. Nikamuuliza wewe ukiambia mzee anilete kwako ulikuwa unaona nini? Nilimwambia mzee uko na malaika wa Mungu na unatubio madawa. Nikamuuliza mzee hata mimi nilikuwa naruhusiwa madawa na niko na roho wa Mungu. Mganga mzee
Akaambia na nimemwambia mzee awache kukusubua usiende mao kwa sababu alikuwa ananikataza kuenda maombi. Mzee mganga akasema hata nitibu. Tukakaa. Sasa ni story wanaongea, mimi siongei, najifanya mjinga. Akafanya amwambia nitibu. Sasa nimekubali, simama unitibu. Akauza chuva. Nikaingia kwa bagi, nikatoa Bible. Kaanza kufanya hivi. Akaniambia mama, hiyo haipelekani na hii. Na mimi nikamwambia na mimi siwezi pelekana na wewe. Yake siwezi. Alisema hiyo mambo unafanya. Nikamwambia mimi sitakubaliana na maneno yako. Kwa hivyo niwachilio nie. Tukakaa. Kamwambia ni etubu, ulikuwa unataka kunitibu nini uliona? Ati aliona kitu kwa kichwa. Nikamwambia kuja utoe, lakini mimi hakuna kitu yako nitagu. Akakuja hapa sijui nini, akaniambia ametua. Tukarudi nyumbani, nikamwambia kesho mzee akikuja ndio nitakuwa nimezidi kufanya vile nafanya. Nikalipeleka nyumbani tena. Mzee siku moja tena, wacha tu niende bio. Mzee tutatamatisha kidogo and then tutarudi. So our viewer, let's take a break and you are coming back. Wow, so ukamwambia hata ukinifanyia hivyo kesho ndio nitazidi. Ndio nitazidi kufanya. Kwa hivyo sasa mzee hakunisika tena. Siku moja akanikuta nimeambiwa ni mambo alikuwa hii ni mambo ya anakataa. Siku moja akanikuta nimeambiwa niende kwa nini nikahubiri, kulikuwa na kuna mtu amekufa akaingia. Na nilikuwa nikijua akikuja sasa imeharibi. Kamwambia mimi nilikuwa niende kesha nikahubiri. Kaniambia hautaenda. So sasa already watu wameanza kukuita uhubiri. Nilianza kuhubiri na nilikuwa ninaenda kupeleka message kwa manyumba ya watu, kuhubiria watu manyumbani hivi. Sasa hiyo nilikuwa wa Anglican. Kwa sababu kule Catholic nilikatazwa kwa sababu ya kuongea na lugha. Sasa nikamwambia naenda kuhubiri kwa matanga. Mzee akaniambia twende nikupere, na kwanza alikuwa amekataa. Kuenda nipeleke, kufika kwa njia akasema hapana hutaenda. Nikajificha. Kakuja tukafika nikahubiri. Watu walikuwa wanapenda sana kunisikiliza. Wow. Hata kama sijui hata kukaa tu saa hii nikae tu niambie watu na Waingereza sijui nini naongea wanapenda. Hata hiyo tu ninasema. Mzee akaniambia twende. Nikaenda kwa mama yake nikahubiri. Akakuja akasema niitwe twende. Nao watu wakamwambia acha amalize kuhubiria watu, halafu akamwambia hapana, wacha tuende apate adabu, kwa sababu mvua ilikuwa inataka kunyesha. Nikamuuliza unataka kunyeshea ni nini? Wacha unyeshewe. Na mimi kwa sababu nilimaliza kuhubiri siniye kamfuata kufika tu kwa barabara, mvua ndio hiyo. Acha unajua mvua ya ushago ikasema ndio itanyesha. Mvua ikanyesha. Na wacha nikuambie hiyo mvua haikuwa mimi inaninyeshea. Nikauliza mzee, na wewe mvua hii ni aina gani inanyesha na inanyeshea? Kulikuwa na ile giza kabisa. Wow. Akaniambia wewe maneno ile unaongeanga hakuna mtu anaielewa. Kamwambia wewe wacha ikae ielewe, lakini mimi sinyeshe. Tukaenda tukafika pahali pengine kunaitwa njia ya kwenda Kiriko Primary. Hapo ndio nilimwambia kwani mvua iko aje na ina hii maji inateremka na mimi sisiki, lakini baadaye kuenda kidogo niliona kama unaona hii neti ile ya mshobe hapa inakaa hivi. Ni kitu imetoka biguni inateremka hivi mpaka kwa miguu. Kwa hivyo mimi najiona vile natembea, lakini mzee simuoni. Nikamuuliza hii mvua iko wapi? Wacha niseme sikunyesheo hata kidogo. Na hiyo ndio ilikuwa inaniweka nguvu hata siku ya leo. Mimi hata nikiambia simu Mungu nauliza ni wapi ulisikia mtu mvua inanyesha na imwenyeshei? Si ni mimi na sikunyeshewa. Tulienda wewe ulikuwa umekauka na yeye amenyeshewa. Hata si barabara ilikuwa na maji. Kwani nilikuwa na kanyanga wapi? Tuseme kule juu already nimeonyeshwa kuna kitu imenifunika. Wow. Nilikuwa na kanyanga wapi? Tukaenda kwa nyumba. Kamwambia ita watoto ni watoto wadogo. Amkeni muone kama nimenyeshewa, ati sijanyeshewa. Na mzee alikuwa na raincoat. Alikuwa anateremsha maji hivi. Mimi sikunyeshewa na sikuwa na maji, nikasema niweke sweta pahali niangalie kesho. Haikuwa na maji, sikunyeshewa. Wow. Na huyo ndio Mungu yule na
Na huyo ndio yule Mungu ninasema kuna Mungu bigu. Hata kama alinitesa na akanifanyia ile yote anifanyia, kuna sign zile Mungu naye alikuwa akinionyesha ati niye ako pamoja nami. So kuliendaje mzee bado hakuamini? Anaamini kidogo alafu anawacha. Unajua lazima anipige kwa sababu hiyo ni kazi yake. Kwa sababu kuna alikuwa akiniambia mimi nakuonanga na kuogopa, namuuliza unaniogopa kwa nini? Bibi na bwana wanawezaje kukaa pamoja na mwingine anaogopa mwenzake. Mzee nikakaa. Sasa ya mzee tukakaa, akaniambia niamue niende ama niwachane na roho. Nikamwambia roho ya Mungu sitawacha. Sitawacha na roho wa Mungu. Mzee akaenda akanifukuza, akaoa katoto kasichana kalika ya msichana wangu. Wow. Siku moja na mimi nikaenda nikadanganya mzee mwingine anipeleke nikachukue vitu yangu. Kuna vitu nilikuwa nimewacha na nilikuwa nataka niende nichukue. Wacha tuende tuingie kwa nyumba. Mzee naye na mzee na huyu mzee na kale kasichana na nini. Tumekaa chini. Ule msichana anafungua kabati yangu, naona kabati nilikuwa na ng'ombe ilikuwa imezaliwa, hata sikuwa na imagine kama ni mimi. Kwa sababu kuokoka sijui ni nini. Mimi si mzuri vile watu wanafikiria. Ati ningoje mtu atawala nyumba yangu na ni mtoto. Lakini wakati ule alifungua kabati, nilisauti. Nikasauti na tongues na nikaanguka chini. Mzee akasema sasa huyu ndio nitaua. Nilikuwa nasikia yeye anasema atanikanyaga shigo. Na wale huyu mzee na bibi yake wanamwambia usimu. Huyu mama akajaribu kuniita. Najua ukiwa kwa tangu huwezi fanya kitu. Akajaribu kuniita, mimi sikuitika. Unajua nilitolewa walinibeba wote. Ule mwenye kunipeleka na bibi yake na wanichukuma wote, nikaenda nikalaliswa nje. Madharau, mambo ya madharau kabisa. Lakini niko na Mungu wakati huu. Nilidharauliwa kwa sababu ya Yesu na sitamuacha. Nilaliswa nje, unajua mambo ya kambi. Nikalaliswa nje na unajua sasa nikilaliswa nje watu wako hapo si watatoroka. Nikanena na lugha baada ya kumaliza nikaenda nikamwambia wanifungulie. Wakanifungulia nikaingia na nikamwambia hiyo kitu hautafanyika, kaambia sitafa hata sikupe. Sasa ni nyumba yangu igawanywe. Nyumba kwa sababu ilikuwa duka ikasemekana ya juu na table room yangu ni ya huyu msichana. Mimi nilipewa kale kachini na kaka kengine hapo ndio vijana wangu na mzee na mimi na wasichana wangu. Lakini asubuhi kuamka mimi nilienda nikawawacha. Hiyo ni mambo ya mzee mingi. Ya mzee wacha niachane naye ni mingi sana ile aniteza naye. Sasa naye ministry sasa hii Mungu aliniita naye mambo ya kufanya. Siku moja nikamwambia msichana wangu wacha nichukue maziwa nipeleke mama mwingine. Nilikuwa na kakobe. Tukauro. Nikaweka maziwa nikajaza nikaamuka. Na nikasema kama ninajua kule bwana yule yako sige kwenda kufika katikati mimi nilichukuliwa na sijui ni nini nilichukuliwa na nikarudishwa. Nikichukuliwa sikusikia lakini nilisikia nikikanyaga chini. Nikielekezwa pale nikauliza Mungu ni nini ilinipindua hapa. Kama nimepinduliwa mimi karudi na kikombe. Msichana akaniuliza kwani umefanya nini? Nilifika pale nikarudishwa na mimi siwezi. Akaniambia wewe maneno ile unakuanga naye hakuna mtu anaiele. Hiyo ikaisha. Mimi maisha yangu yote ni kuomba, hakuna kazi nyingine nafanya. Kwa sababu siku ile niliitwa hata kama nilikuwa nalima nyumbani niko na masaa ya kuenda. Niende kazini saa 12, utoke saa 6, kutoka saa 6 mpaka jioni mpaka kesho ni kuomba. Kwa hivyo hata saa hii naingianga kuomba saa 2 natoka saa 5. Na hakuna kitu kingine naweza fanya. Kwa sababu hata juzi msichana wangu wa corona msichana wangu aninipiga kaniuliza uko wapi? Kamwambia already nimeamuka, nimeoga na nimekunywa chai na ngojea masaa iishe niende nikao. Akaniuliza kwani mnaenda na nani? Nikamwambia sinaenda peke yangu. Akaniuliza ukiwa peke yako na unachunga masaa ishiishe? Ni kwa sababu mimi najua Mungu wangu ni faithful. Kama kuna kitu Mungu ako nacho ni faithful. Saa ya Mungu usijaribu kuuza. Akacheka na niliuliza kama lakini kichwa ni mzuri.
Nikamwambia kichwa haina shida. Msichana wako? Kichwa haina shida. Na huyo mwingine jioni anipigia tu sijui naye anaielekeza. Hata naonaga sijui kama wanajuaga ni nini nanisubua. Hata kwa sababu nao wanakuanga na doubt. Anipigia juzi akaniuliza, na wewe niambia hiyo maombi unaomba kuwa umekaa chini, unaongea ama unafanya nini kwa kanisa? Namwambia mimi naomba nikitembea. Kwa sababu naona nikizoea sana kukaa, nataka kufanya practice. Kwa hivyo mimi nikiingia tu ni kutembea. Naona wana doubt. Hiyo ikaisha. Tukaenda pahali pengine tulikuwa tena tunaenda, nikarudishwa hivyo. Hivyo nilichukiwa kwa sababu tulikuwa tunaenda na mama mwingine alikuwa anipeleke pahali tukaombee mtu, lakini kuenda alipoteza njia. Nilikuwa naangalia hivi, nikachukuliwa nikaganyaga hivi na nikaanza kutoa prophesy si kule. Ananiambia hapana, huko kuna tanki nyeusi. Nikamuuliza ile si tanki. Kwa hivyo kwingine naona kama ni prophesy. Ikaisha. Sasa huduma ndio hii ile Mungu alinipatia. Niongee kwa huduma. Hiyo mambo hiyo ya kufanya hata nikishida nikiongea haitaisha. Mungu ile huduma nilipatiwa huduma ya uponyaji na deliverance. Na vile deliverance kuja, mimi sijui deliverance ni mimi, hata kama ninaionanga kwa TV. Nilikuwa siku moja tunaenda pahali ushago mazizi matanga. Sasa nikaomba nipewe nisalimia watu na niwaambie watu pahali nimetoa. Na unajua kuna giza. Kuongea tu hivyo, kasichana kakanisikia. Kunisikia kakatoka na kaanza kupiga mayo. Saida kalienda mbali sana na uwepo wa Mungu, kakaanguka, kaulizwa ni nini, ati ni huyo mama. Nikakuja naletewa mtu na ni usiku, ati anasema nipeleka kwa hiyo mama. Namuuliza mimi nakujua. Nilikuona unasema ni mimi, nilikuwa na wewe hapi. Kwa sababu mimi naonanga niko maisha yangu haikai mzuri sana. Tuseme sasa ninaenda kanisani. Kwanza nikaenda ngambo. Tukaenda kanisani na msichana wangu. Kwenda kanisani tukaambiwa wageni kusimama wageni wasimame. Wakati ule tulisimama, katoto kuambiwa mgeni asalimiwe. Kukakuja kasichana kakanikupatia hivi, akaniwachili nikulia. Naye mama yake akakuja. Sasa unaona umeharibu mambo ya kanisa, kwa sababu huku ito uombe watu, huku ipo ufanye watu deliverance, lakini mambo ya kanisa yote imekatwa, kumekuja mambo ingine. Siku ingine nikaenda Nyeri. Tulikuwa tumekaa na mgeni akakuja akatukuta, tulikuwa wengi. Deliverance ndio hiyo. Deliverance sasa inaingia ovyo, hata saa hii inaweza kuingia. Inaingia ovyo. Tukaenda kwa mama wengine watatu na mimi. Wakati ule tulienda wote wakashikwa na deliverance. Mimi ndio niwafanyie deliverance. Kwa sababu wanaanza mwingine ni wapi nini. Ninaingia kwa deliverance. Lakini kwa kila siku bado unaomba masaa 3. Kila siku si ati nimemaliza. Hiyo ndio agreement yangu na Mungu na siwezi chelewa. Mimi saa 2 na kuaga nimeamuka, niko kanisani. Niko na room. Wakati wa corona, kabla corona ikuje, nilikuwa nimekomboa madhabahu. Nikaambiwa nikomboe madhabahu. Hiyo wakati huo tulikuwa tunaenda maombi kila saa 7. Hapo ndio deliverance iligia kabisa. Ile siku ninajua deliverance, kukawa na deliverance tight sana. Mnaomba, mnafunga macho, unasikia po, ukiangalia ni mtu ametolewa kwa kiti, amerushwa kule. Ametolewa kwa uoni ni nini, amerushwa, ametupo mbali. Katoto kengine kanakuja, kanaingia na ile mlango. Kuingia na ile mlango, vile tu kalikuwa kanatembea na kamesimama hivi, anasimamishwa, hawezi toka. Hata wewe pengine utaniambia ni nini hiyo. Akawezi toka. Mpaka kakae hapo, mpaka Saida nilienda nimuombe ajijue. Sasa deliverance inaendelea hivyo, inakuja anyhow. Tuwe ni kwa mgeni, ninaenda kutembea kwa watu, inaingia. Ni kwa watu wamekuja kutembea, inaingia. Sasa naye hii ni uponyaji. Nikapewa kibali ya uponyaji. Kibali ya uponyaji ndio hii. Na kapeo kibali ya uponyaji. Siku moja nilipigiwa simu na mtu kutoka Kongo, mama mwingine kutoka Kongo. Nikaambiwa ako na kidonda ya miaka 7. Ule alimwambia kwa sababu hatuwezi elewana na Kiswahili, anipigie tu aniambie niombe. Unaambia mpigie umwambie aombe.
Niliombea kidonda ya miaka 7 na ikakauka. Wow. Na kulikuwa na katoto kengine kalikuwa kanatoleo maji. Kwa hiyo familia hata kalipona. Msichana wangu wakati ule akawa na stroke. Kuwa na stroke yule alikuwa na mimba. Sasa hiyo ni nyuma sana. Akawa na stroke. Kuwa na stroke alikuwa anafanya hivyo akimwagilia chakula. Akuja akaniambia aliambiwa niwe nikumpeleka Thika, akapelekwa kwa stima. Na ile shida nilikuwa nayo, nilimwambia Mungu, wewe unakaa huko mbinguni, si wewe unaakisha jua. Si uteremshe hiyo jua imchome si kama tu stima. Yeah. Hakuenda hospitali. Otherwise sikuwa na pesa ya kumpeleka. Alirudi pole mpaka stroke ikai. Hearing very tight. Na sasa kwa kawaida isipokuwa kuomba, unafanya kazi nyingine gani? Ya nyumba. Ya nyumba ama unalima? Kile ninafanya kama ni wakati ule kuna shamba, mimi nikimaliza tu kuomba, hiyo kazi nyingine mimi nalima kabisa. Sina time, nikimaliza time ya Mungu nafanya kazi, lakini saa hii kule niko hakuna kulima kwa sababu hakuna shamba. Okay. Silimi. Lakini kama ni wakati ule nilikuwa ushago, si ati saa yote naingia saa 3. Kuna wakati nilikuwa niingie saa 11 asubuhi, nitoke saa 2. Sasa hiyo nikimaliza hiyo sintaenda nifanye kazi yangu yote. Na kazi yangu nyingi mara sana ilikuwa ya kuenda kwa milima, Katoroni, Karura, wapi. Mimi nina shida kwa mizi. Lakini hapa ni vile tu Mungu aliniondoa kwa sababu ya kufunga sana. Sasa na setika hata kama ni karumu yangu ya kuombea. Okay. Our viewers, let's take a break as we hear the rest of the story. So welcome back, our viewer. That's the story of Pauline Wamboi, indeed operating in a supernatural way that has left many surprised, and she's also actually surprised and mesmerized by what God is doing. So ma'am, watoto wako wanachukuaje huduma yako? Wanapenda sana huduma. Na wanajua ninaomba. Na wanajua chochote wanataka wananiambia omba. Lakini nilikwambia vile aliniuliza. Lakini wanajua ninaomba, lakini wanashindwa hii maombi ya kila saa, na mimi natembeaga peke yangu. Mimi ni ngumu unione tukiwa na watu. Mimi nakaa peke yangu. Kwa sababu watu wanaonekana kama wananiogo. Tuende tukutane na wewe tukakae deliverance ingie. Kwa maduka mimi siendagi sana kwa duka kwa sababu nikienda kwa duka, kuna siku nilienda kwa duka nikamwambia mzee anipe sijui nini nilikuwa. Alikaa chini anaguzaguza huko, hujui nini anafanya. Deliverance imeingia. Na mimi sikuwagi hata saa hiyo nilikuwa ninaenda kwa ile hall tulikuwa tumetengeneza. Mimi deliverance si ati mimi niombe kuwe na deliverance, ni kitu inajileta. Okay. Kitu inajileta. Juzi kuna katoto kalikuja na mama yake kwangu. Katoto kadogo. Kakuja kukaa kalikuwa kanarandarada, kakaanza kunichapa. Kakaanza kunya. Baadaye kalikuruka kakauma mama yake. Deliverance ikaingia. Kwa hivyo mambo ya deliverance ndio mingi, magonjwa hata siwezi kuelewa. Okay. Healing. Na mzee ako aje sasa? Sasa mzee kukaa sana. Tulikuja Nairobi. Wakati ule alinifukuza tulikuja Nairobi. Tulikuwa tunakaa huko Karioko hapo juu. Mlango. Tulikoboa kanyumba karumu moja. Karumu kanyumba moja, kitanda, na wakati huo nilikuwa na mjukuu kitanda, mjukuu wao watoto wangu wote. Sasa ile tukitaka kuingia hewa, niamuke nifungue mlango, hewa iingie, halafu tulale. Lakini wacha niseme tu ati Ngai ni faithful. Mungu is faithful. Ni kweli. Mungu anaweza. Na ninataka kuongea na mtu yoyote anaitwa na Mungu, anasema anaanza kujitengenezea maisha, anaanza kusema siwazi. Mimi niliacha vitu mingi sana, bloti, shaba, na wakati ule nilienda kwa child welfare kustaki mzee, nikiwa Karioko niliambiwa niwachane na mzee na mali yake. Sasa nikai shinda kuhota kufanya nini mambo mingi. Nani alikwambia uache? Roho wa Mungu aliniambia niwachane na mambo ya kesi, kwa sababu nikiingiza mambo ya kesi
na mambo ya hii haitapelekana. Kwa hivyo nikaambia niwachilie auze vitu, mimi Mungu alikuja na njia ya maajabu, kabariki watoto wangu, akatuinua. Siku hizi hatukui na njaa. Mimi kazi yangu sasa ni kuomba, na wakati huo niliwekea Mungu nadhiri, nimefua nguo sana kule Isiri. Kufulia woria na kuenda kuandikwa maid. Kufanya nini? Nikamwambia Mungu nisaidie. Nikilea watoto wangu wakuwe wakubwa nitakusaidia na nitakutumikia. Kukaa wakati ule watoto walikuja wakawa wakubwa, kijana wangu akaandikwa kwa power, mwingine akaandikwa kwa jeshi hivi na ni application tu. Wow, haukujua mtu. Wapi? Application tu. Kuandikwa hivyo niliambiwa toka uende Karura. Nikaenda Karura, mimi sikuwa najua Karura. Kaenda nikamwambia mama mwingine niliambiwa niende Karura, sijui ni wapi. Akaniambia nitakupeleka. Na hapa ninataka kusema mjue Mungu anafuatilia kile umemwambia. Nikaenda Karura, nikaomba 7 days, nikarudi. Nikaenda kanisa wakati nilikuwa deliverance. Kurudi kutoka nikuja Saturday nikaambiwa nirudi Karura. Nikaambiwa rudi Karura. Nilienda nikilia. Nikaenda nikilia, kufika huko Karura nikaenda kwa mto. Kaanza kulia, nikauliza Mungu nimekufanyia nini, kwani unanitesa? Roho wa Mungu akaniambia uliniambiaje? Na nikakumbushwa. Ulisema ukilea watoto utanifanyia. Niliambiwa nifanyie kazi sasa. Kwa hivyo hata sasa mimi nikiambiwa nitafanya usiku na mchana, niliweka nadhiri. Kwa hivyo Mungu ananifuata. Na kwa sababu alinilea watoto na akaweka, sasa hatuna shida, wamekaa mzuri. Sasa sinifanyie kazi. Na uko na wajukuu, uliniambia 16. Ni 16 kwa sababu ngambo kuna 9 na hapa kuna 6. Wow. Niko na 15. Ngambo ni wapi, nje ya Kenya? Wow. Mnacheza na Mungu. Wow. Mnacheza na Mungu. Mungu ni mwaminifu. Tumekula shida ya boga kihiuria kimoja kia boga moja tu na ugali, hiyo ndio ilikuwa chakula yetu. Watoto 6. Lakini Mungu akikuja haulizi njia, akitaka kukuja kukubariki, na kwa sababu nilikubali hawezi atakubariki. Wow. Atakubariki. Amen. Wengine wako Montreal. Wengine wako Hungary. Wengine Winnipeg. Amen. Na wengine wako hapa. Na umesafiri wewe? Umeenda hizo nchi? Na ukienda bado unaomba hivyo? Kwanza wakati ule nilienda, wakati wangu niende ngambo, nilitoka kwa kanisa nikalia. Ninakuanga na shida sana ya kufinyiwa na hii sasa ya kuomba nini. Nikaanza kulia kwa nyumba, nikauliza Mungu nani atanitoa hapa? Najua sasa ingine nafikiria nikihama hapo niende kwingine hii mambo itawacha, kwa sababu naombea watu sana na simu. Natumia simu. Watu wanapiga simu niombea hii, kwa sababu hata kuna msichana nilipigia simu akiwa Montreal. Alikuwa na maumivu sana. Akanipigia na video call. Within 2 weeks alipewa ruhusa na akarudi kazi. Yaani unajua mpaka kuombea watu na video call. Video ndio naomba mzuri. Naomba pengine wanashikwa na deliverance. Amen. Na mtoa deliverance akiwa kwa video. Amen. Hata umeenda virtual. Nikamwambia msichana wangu, mimi naogopa Mungu sana. Sana. Ni kweli. Akaniuliza, unaweza ukubali nikuja? Nikamwambia ndio ningetaka, lakini mimi siwezi kuenda kuomba Mungu ati anipatie nafasi niende ngambo. Wacha uende utafute, ukipata uniambi, lakini kama hautapata tujue si Mungu. Alienda, nilipewa visa na 2 weeks. 2 weeks. Na ni kwa sababu naye Mungu bereni alikuwa ananiuliza ni nini kigumu kwako? Na mimi nikamwambia Mungu nikupanda ndege. Wow. Nikakaa tena, nikaambia prophesy. Kwa hivyo nilikuwa naona ndege, nikamwambia nyinyi ndege wa angani mjue mtanibeba siku moja. Wow. Kwa hivyo lazima hiyo prophesy ingekuja igi. Kwa hivyo sasa nikakuja, hata sasa niko na visa. Safari ya ndege ilikuwa aje kabla tumalize? Tamu. Lakini kile nilifanya wakati ule nilienda nikaingia. Mungu anafanya mtu mkubwa. Nikasahau kule, nilikuwa nalala kwa mabati. Wakati ule nilienda nikaingia kwa ndege, niliuliza gai, kwani ndege ni mzuri aje? Na ni kama nyumba. Unajua najiongelesha, lakini naongea na Kikuyu. Kwenda kule niliuliza Mungu. Unasema aje na Kikuyu? Werire gai atana. Ndamuria te gai, kai ndege thaka atia.
Gekoragwo wĩ thaka atia ngĩthiĩ ngĩikarĩra gĩtĩ no rĩu nikifika kule kuna siku niuliza Mungu ama hapa ndio heaven ama hapa ndio heaven unajua nilikuwa nauliza ama ni heaven ama ni nini nikauliza Mungu ama hapa ndio tunasemaga ni ikenero Mungu hakuniongereza kwa hivyo wakati ule nilienda kule hakuna time nilikuwa naamuka saa 11 ya usiku nikateremka huko chini nafunga kila kitu najifunga mifuto masweta 2 hours hiyo ni masaa ile nilipewa ya kuomba kule kwa hivyo hata kama niko wapi niko na masaa ya Mungu niko na masaa ya Mungu wow lakini kazi yangu ni kuomba na kuombea watu na simu nini na siku hizi healing ni very powerful inakuja very powerful ati ukikunja ukiniambia unaumwa na hapa hata saa nyingine naona kama ni mzaha ama mchezo ukikuja uniambia unaumwa na hapa nikuwekelee mikono hapo si ati uende ukaponee nyumbani hapo Mungu anaponya uchungu inaisha wow amen kwa hivyo hata kama nilichapwa na nikafanywa ile yote nilifanywa healing niko na very tight so mtu akitaka kuombewa na wewe ama kupatana na wewe anapatana na wewe atanipata kwa simu kwa sababu wakati ule kulikuja corona unajua tulifunga horse ile horo nilikuwa nimetengeneza na sitaki kukaa sana sitaki kukaribia na watu sana kwa sababu ya corona lakini ukitaka kuniona piga tu simu na unajua mambo mengine mimi sana ile nafanya kuna mama alikuja kwangu alikuwa anakohoa mimi ni commandment natoa command anakohoa nikamuuliza akaniuliza ni nini nikamuuliza mwambie aende akaniuliza nani shetani alimwambia wewe wathie na hiyo pepo ikaenda akawacha kukohoa wow tukaenda huko wakati huo nilikuwa ngambo kakijana kengine kalikuwa na allergy ya hii nini ya samaki najua huko wanaenda wakikula mama yake akaniambia amekula samaki muombe nikashindwa kwani kukula samaki mtu anaombewa kwa nini akaniambia muombe amekula samaki mara moja alitoa ulimi nje ikitoa nje inafura akaniuliza sasa tutatoa first aid wapi akaenda atafute first aid alafu tuite 199 akuja achukuliwa peleko hospitali niliingiza kidole tu nikamwambia mwambie shetani awachilie ulimi yako akamwambia leave my tongue ikatoroka wow kwa hivyo hata mimi simuombezi sana ni command so Mungu amekupea hiyo nguvu na mamlaka one kwa sababu kazi yangu ni kupambana na mapepo ni kweli hata kwa sababu za ile niko kwa kanisa si ati ni kuomba ni kupambana na mapepo ya angani so kazi yako ile mwito Mungu amekupatia ni ya muombezi muombezi wow so time yetu imeisha so ungetaka kuambia mtu nini mwenye ameitwa na Mungu lakini anaogopa kulipa gharama nataka kuambia wale wameitwa na Mungu na wako na gharama na hawataki kulitia pia gharama hakuna ukipeo kitu ni Mungu na haina gharama utashika tu hivi lakini kama uko na gharama utashikilia hata mtu akikuja kucheza utamwambia hapana hautacheza kwa hivyo wewe mama umeitwa na wazee hata wazee wanaitwa wa mama wanakataa shikilia Mungu ushikilie Mungu ukimshikilia utaenda mpaka ngambo bila kujua kwa sababu mimi nilie na wale watu wanatujua kule tulikuwa tunakaa na kule tulikuwa tunalala Mungu tu ndio anajua amen lakini nimeshukuru sana na yule angeweza kunishikia kwa sababu sasa hii sina madhabahu ya watu wakuje ninaweza kuwafikia na simu wanaweza watumia 0727 330 510 niko na nguvu ya kucommand hata ukipiga simu na command hata ukipiga simu na kuambia mwambie aende nikikwambia mwambie aende useme vile tu nimekwambia anaenda amen yeah wow our view and that's the testimony of Pauline Wamboi what a testimony that God is able to do what he has said he will do until we see you next time God bless you